Hii ndio crash. So kikanyanga crash, kuna kanyanga hapa hapa chini, unaona, una change gear, alafu unashika mafuta, unashika mafuta, na alafu ukishashika mafuta hapa unaanza ku ride. Lakini kwanza lazima ugurumishe. Ukishaigurumisha ikiguruma, ushike hapa, unaona baba, unaona, ukishika hapa hapa unatoa ngia, kama iko na ngia unaitoa, alafu unaweka number 1, unakashikilia hapa. So alafu unaenda, alafu hii ndio unaangalianga nayo kama kuna watu wako nyuma, sawa sawa. Ukitaka kuovertake unaangalilia hapa, kama uoni gari ingine unaachana nayo na unaenda. Na lazima ukuwe umejifunga venye umejifunga, ukajifunga kabisa. Lakini wewe una helmet, helmet yako iko wapi? Sawa, acha tuende helmet alafu tukuje ndio tuende ku jua, tuende hivi tushuke, hatuwezi enda hivi. Mafuta ni hii side, unaona hii? Hii ndio mafuta. Hapa ndio mafuta. Hapa hapa tu ni kwa gia. Hii tu ni wakati umebeba watoto, unaambia mtoto ashikilie hapa asianguke. Sawa baba. Good boy.